Yes. Good morning, madam. Morning. Hai, kwani sasa unafungaje? Nisiaka nikakuchungulia. Kwani uchungulia unanambisha? Nilikuwa nimechungulia. Kwani unaona unaniweka? Kuweka kwa nini? Anyway, kwani you're not happy this morning? Ni venye siku anaku expect. How can I help you? Hai, sasa mbona unasema uni expect? Na siko kwa plot. Sasa kwa plot una expect anything? But si nimelipa nyumba. What hasila? Si hasira. Si hasira, sina hasira. Usije ukakasirika, madam. Yangu ni machacha mimi na yeye ni kiateka. Naitangwa Naomi. Okay. Lakini sijaipu wana. Mambo si ndio hiyo sasa mambo yangu nimekuja saa hii. Oh. Unanikalia mgumu. Kwani nikutoka natoka? Ah, stoki niko tu kwa nyumba. Na msingi? Ni msingi? Na mbona umeka msingi? Foundation? Oh, ah. Unajua nipo kwa kukaa tu kwa ukiwa kwa nyumba. Wewe unaka watu wa pale najua. Ah, kina nani hao? Watu wa pale najua. Nyinyi ndio mnasema mnasindi swindlers. Wewe nikusaidie aje? Anyway, sina mambo mingi. Nauliza kama unaweza nisaidia mafuta ya kupika. Nimekatakata kitunguu nikaeka nyanya nikapata woi inaisha. Mafuta. Niwekea kidogo madam. Mafuta ungekaa mjana. Ama at least leo asubuhi juu imeisha leo asubuhi. Kwa sasa mambo ya kucheza tumeweka kando. Niwekea mafuta madam. Usije uka joke na my basic needs. Mimi ufanya shopping ya mwezi na sasa hii vitu zimeisha so sina mafuta. Sasa huna mafuta aje? Unajua nimekuja. Na uko na makeup? Sikiliza, hapa ni kwangu, usinilete mambo mengi. Sinu umekuja kwenye nyakati unataka kuomba mafuta. Sasa kukomba na ningekuja na kikombe kubwa na nimekuletea haka. Niekee acha mambo ya wivu. Wewe, sikiliza. Jana nilifanya deep fry na unajua mafuta ya deep fry si vizuri kurudia. So nilimwaga. Muka deep fry nini? Roast potatoes. And then unajua hiyo mafuta tukamwaga, then leo asubuhi tukapika pancakes na sausages. So mafuta imeisha. Mkakula roast potatoes supper. Supper and then sasa asubuhi tukakula pancakes na sausages. Na nani? So, mlikula na nani asubuhi? Sina watu wenye tunaishi nao. Hai, kwani hii ni masaa kukula pancakes? Si ni breakfast, madam, ama ulikuwa unataka aje? Breakfast yetu ndio kwanza saa 5. Kwani breakfast haikuangi kiporo? Kiporo ni nini? Hai, vile unakaa hivi kwani hujui Kiswahili sanifu? Ah, mi Kiswahili unajua tuliachia shule. Kiporo ni chakula ya kulala. Chakula ya kulala. Si ndio chakula yenye ime sleep over? Ah, we don't do that here. Anyway, I left over tunapea soja ama tunatupa. Ai, madam, maneno yako yambatani na vitu unapitia. Sasa kama huna mafuta, hii sasa hizi ni drops ngapi unasema huna? Wewe kwaba hauna unakuja kuniambia nini? Ai, sasa mtu wa sausages mtu akukosa mafuta. Ukweli ni mtu wa sausages siwezi kusaidia. I have things to do in the house. Can I? Kama ni kunyima mtu si unasema ngapi vitu sitaki kukupea na mambo inaisha. Mbona sasa kuja kuniambia mambo ya deep fry? Sasa unataka hii nyumba inanuka chakula kweli? Ah, wewe acha uchaye madam. Na vile unakaa vizuri. Mtu aweze sema unaweza kuwa na hiyo roho? Roho gani? Sasa mafuta shika hata hako. Sikiliza niko kwangu. Wewe rudi kwako kwenye hakuna mafuta, ulale njaa. Naniambia hivi wewe. Chakula kama ni kuchemsha umechemsha uacha hasira. Ni mambo gani hiyo? Sawa, unajua sikuwa na kuexpect. How can I help you? This is really too serious. Si tunafaa kuchangamka, mimi nikiateka. Kiateka inasema ati isikia wewe. Nitakwambia nimetoka mkutano wa maji. Sasa jana ni kawaida ni yake tu mafuta, acha kuchoyo. Bali ni cha lazima. Sikiliza my dear. Breakfast hii kiporo? Inakuanga ate? Leo umekaa kwa yelo. Kiporo?